Kama mzazi, si jambo moja tu unaweza kufanya ili kumjenga mtoto. Bali, ni hatua zisizo hesabika, zinazojenga watoto wetu kuelekea kujitambua. Hatuwezi kuwafundisha watoto wetu kwa siku moja, kwa wiki, au hata kwa mwaka. Hapana, tuwafundishe tunayo yafahamu kidogo, kidogo. Tuwakuze wafanane nasi kidogo, kidogo. Huu ndio wakati muhimu kwenye maisha yao. Kwa kutambua hili, tunakupa namna rahisi ya kumfungulia njia kidogo, kidogo. Muonyeshe upendo, mpe zawadi ya maisha, mweke akiba, apate msingi bora wa maisha. Fungua akaunti ya Junior Jumbo leo kutoka CRDB Bank. Benki inayomsikiliza mteja.